Tunashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi nyingine Bwana ametupa, pia tukaweze kukua na wakati wa ushuhuda, na pia katika neno la Bwana. Na idinki kutoka juzi na jana kuna ambao Bwana amezidi kutuhudumia, na pia anazidi kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tu tuwekewe neno kutoka Efeso 1 mstari wa 17 kama watu wa media wakosa. Verse 17 inasema ya kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, awape nyinyi roho wa hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Verse 18 inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake, jinsi ulivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu, jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii neno ninazungumza ni mtu anaitwa Paulo, alikuwa anazungumzia kanisa wa Efeso, akawaeleza wapewe roho wa hekima katika na ufunuo katika kumjua, na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru katika kumjua. Hakika tumekuwa na wakati mzuri, na pia Baba wetu katika kutuongoza katika hekima yake, katika kumjua na katika kufahamu vile Bwana wetu anavyotupenda, anavyojisi, kama vile neno la siku ya kwanza apostol alizungumza akasema katika Wakorintho wa pili 8:9 ati Baba Yesu alijaa neema, alikuwa tajiri, but amefanyika maskini ili sisi tuweze kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu Baba wetu ako na mpango wa kila mmoja katika kumjua. Yeye alitoa mwana wake, alikuwa amejaa neema, ili katika bebe umaskini sisi tuweze kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu kuzungumza tu katika ushuhuda, katika mambo yale nimepitia katika biashara, na katika hii biashara nilianza katika miaka ya kitambo, sikukuwa nimeokoka, but nataka kuuza tu kama testimony ndio pia upate nafasi ya kuelewa mahali tumepitia, na pia mahali Bwana ametufikisha na mahali Bwana anazidi kutuelekeza. Hii katika biashara tulianza tu katika ununuzi wa maziwa, na tulianza tu hii biashara katika kazi ya mikono, na tulianza tu na baiskeli, na hatukujua vile hii kazi itakuja kukua siku za leo. Tulianza tu katika hapo awali mwaka wa 2002, na hatukukuwa tumeokoka, tulikuwa tunafanya tu. Dakika nilianza biashara nikiwa nimeajiriwa kwa boma ya mtu katika kuchunga ng'ombe na kulima, but Bwana akanipa wazo wakati huo, nikaanza biashara, nikaanza kulima maziwa, ndio niweze kupeleka mahali tulikuwa tunauza, mahali ya kampuni ilikuwa ya Tuso. But katika hiyo ilikuwa hatua, nikatembea na baiskeli, nikijifundisha katika kufanya na pia kukua kwa mwaminifu katika kazi, na pia baiskeli ikakuwa ni mzito, nikaanza kutafuta puda. Unajua puda ile inabeba mkokoteni. I think nimetembea na puda miaka 7, na nimekuwa na changamoto. Wakati huo hakukuwa na barabara, kulikuwa na challenges mingi ya mvua, lakini niliendelea kusukuma katika hiyo kazi. Hivyo tu nikienda tukiwa na mke wangu, saa zingine kwa sababu sina mtu wa kunisaidia, yeye anatumia chodo kuenda kubeba maziwa mahali puda haingeweza kufika. Na tumetembea katika biashara hizo katika changamoto, na nikakuja tu mwaka wa 2006 hapo ndio Bwana alikuja kutusaidia, tukakuja tukapata nafasi ya kuokoka, tukaanza kumjua Bwana. Na wakati huo ndio kulikuwa na changamoto katika biashara, maana unafanya biashara hakuna kitu unapata, hakuna mapato, kulikuwa na changamoto, kazi zinakuwa mzito katika kupata faida. Tulikuwa tunakula shilingi 1 per liter,
na hiyo shilingi moja ilikuwa faida kwetu kutusaidia, na pia hiyo pesa zingine tunapelekea mkulima. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hizo tu safari, wakati ndio tulikuja tukaokoka, tukaanza kufundishwa katika neno la Bwana, na wakati huyo nilikuwa nimeenda nikakopa lori na nikanunua. Unajua katika mwanadamu kupata lori miaka hiyo ilikuwa si rahisi, kwa sababu unajua kupata lori miaka hiyo, wale walikuwa na lori, najua ni watu wa kupewa heshima. Ni heshima, si ndio? Na pia unajua watu wale wako na magari wanapenda kukaribiana, kutembea katika kikundi ya watu wako katika level hiyo. Na katika hiyo gari nilitesa kwa sababu ilikuwa ya loan, nilishindwa kulipa, na pia ilikuwa inanisumbua, ikienda inaharibika. Sina pesa, ninakopa, mpaka moyo unaumia. Na ni wakati huyo, najua wengi wenu mnakumbuka wakati tulikuwa tunaenda maombi kula Mrugaro, nilikuwa nabeba kanisa na lori, na pia hiyo lori nisumbua tu, hata kama nilikuwa nimeokovu sikuweza kutembea nayo katika muda mrefu, maana ilienda ikasimama, na ndio niliamua nitaiuza. Na hata katika hizo kazi nayo ilikuwa imeharibika. Maziwa nilikuwa na maziwa zaidi ya 1,000, ikarudi chini mpaka kilo 150. Nikaona nikaanza kuanguka. Na kwa sababu wakati hiyo nimeokoka, sasa nimeanza kufundishwa kaneno. Wakati nilikuja mzazi wetu niliokoka nikiwa mikononi mwake katika kunisaidia, nilimweleza ile shida ninapitia, na pia ananitia nguvu, tuacha tumwamini Bwana. Bwana Yesu. Na katika hiyo safari Bwana amezidi kunisaidia, tukiwa na mke wangu, na ndio tukaanza biashara hii, bado tukazidi kusimama nayo katika kumtumainia Bwana, katika kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo safari ya kumngoja Bwana ndio Bwana alilete kiangazi. Mwaka sikumbuki exactly ni mwaka gani, but kulikuja kiangazi. Na hiyo kiangazi kama vile unaona katika eneo za huku kunakuwa Januari, kunakuwa na kiangazi, kukakuwa kiangazi miezi 3. Hasa maziwa ilikuwa imepungua. Nairobi hakuna maziwa. Na katika hiyo wakati ndio sasa Nairobi kuna watu wako na shida na maziwa. Hapo ndio nilipata mtu akanielekeza, akaniunganisha na watu katika sehemu ya Kitengela. Katika wakati huo mimi ndio nilikuwa nimebakisha maziwa. Na nilikuwa nimebakisha maziwa ya kilo 1,500. Ndio nilikuwa wakati huo nikaanza kukodesha pickup, nikaanza kupeleka maziwa Kitengela. Baadaye nikanunua pickup. Na wakati nilinunua pickup, sasa watu wakakuwa wengi kuko, siwezi kuwahudumia na hii pickup. Nikabidi sasa nitafute lori. Sina pesa, sina namna, but nilienda tu kwa kumwamini Mungu. Ninaongea na banki wananisimamia, wananipea lori mpya. Bwana asifiwe. Mtu alikuwa amevunjika na kaila gari, sasa nimepewa lori mpya. Na katika hiyo lori ikanisaidia. Nilipewa na 20% lori ya 3 na pesa juu. Na wakanipea mpaka lori ya insurance. Nikaanza kupeleka maziwa kwa soko katika mji ule wa Kitengela. Nikaanza kupeleka na maziwa gari 2, napeleka na pickup na nipeleka na lori. Lakini katika ile kazi kulikuja baadaye kukanyesha, maziwa ikawa mingi, but si kutoka katika soko. Niliendelea tu katika ile soko, watu unajua mtu akitolewa katika kukua katika gishagi sana, watu hawa wanatake advantage. Wanalipora pesa, wananitumia transaction zingine haina pesa, ndio. Baadaye tulikuja kurealize tumepoteza pesa 1.6 pesa zile zilipotea kwa soko. Sasa nikaanza kuelewa hii kazi vile tunaendelea. Hata kama ni nzuri na tumeenda na katika mji wa Nairobi, kuna changamoto zinatupinga kwa sababu ya wizi wa pesa. Sasa ndio nilikuja, Bwana akanisaidia. Na katika wakati huo nikakuja nikaelewa sitafanya kazi katika hiyo mpangilio. Bwana ndiye alikuja akageuza mawazo yangu. Nikaanza kuondoa vile nilikuwa ninahudumu katika kazi na njia hiyo, nikakuleta mpangilio ya kufungua kazi chini ya kampuni. Bwana asifiwe. Na katika hiyo nilikuwa nimeanza sasa kutengeneza kampuni, tumetengeneza jina, tumeregister, sasa tuko chini ya kampuni. Ndio tuanze kucontrol katika ile biashara ikuwe rahisi kwetu. Ndio tukipeleka maziwa huko tusikue watu wa kuibiwa.
Na wakati huo ndio nilikuja nikafungua deri huko Nairobi. Nikafungua deri ya kwanza pale kunaitwa Kitengera. Na hiyo deri nilitumia pesa mingi, na wakati huyo bwana alikuwa amenipa uwezo fulani. Nikatumia hiyo kazi, ikafungua miezi 5, hiyo kazi ikaaguka. Bwana asifiwe. Baadaye sikukufa moyo. Nikasema ni ile mahali tulifungua ndio hakuna watu, ndio hakuna watu wa kununua. Nikabadilisha mawazo. Nikaenda mahali Rutingina kunaitwa Kiang'ombe huko Kitengera. Nikaweka biashara ya maziwa. Ikaenda tu kama inakuja kuinuka, alafu tena ikaaguka. Na sikukuvunjika moyo. Niliendelea tu katika kumtuamini Bwana, na pia sikukuwa mtu wa kuvunjika hivyo tu, kwa sababu kuanguka sikusema umefika mwisho wa biashara. Pia nikachukua hatua ya 3. Ndio tukaenda tu huyo mji wa Kitengera. Ndio nikapata nafasi ya kufungua mahali pengine deri ya maziwa. Pia hiyo kazi ikaenda ikainuka kiwango, nikaleta mfanyikazi, na mfanyikazi anakuja kuweka maziwa kwa maji customer wanapotea. Sasa nikaamua hiyo kazi naye sitaendelea, maana nilikuwa nalipa renti ya pesa mingi na siwezi endelea na kazi hiyo, kwa sababu watu wameshajua hapa ile deri wanauza maji. Ndio. Na katika hiyo nikasema kama nimefungua deri mara 3, si heri kwanza ni kusubiri. Si heri kwanza ni mngoje Bwana. Na katika wakati hiyo ninakumbuka wakati tulikuwa pale kwa duka ya kwa Kanyiki. Siku ya Sunday nikakuta tu dadi akihubiri katika neno. Na nikakuja akazungumza akasema, wewe umekuwa ukifungua biashara. Bwana anasema uende, ataenda na wewe, uende uanzishe tena. Sio sauti nikajua ni mimi nazungumziwa. Katika hilo neno nikashukua hatua, nikaenda mkabeleza mke wangu, nikasikia mweleza vile Bwana amezungumza, anasema turudi tuanzishe tena. Na wakati huo naenda tu, hata sijui ninaenda mji gani, bali anasema ni Nairobi. Sasa sikuenda mji wa Kitengera, nilienda mji wa sehemu inaitwa South B na South C. Sasa wakati nilienda nikasuguka, na niko na neno la unabii linaniongoza, linanisaidia kufungua sasa kazi. Niko na ujasiri, sina uoga, niko na amani kwa moyo wangu, na pia nikaenda nikafungua. Na wakati nilienda sikuenda peke yangu, kuna watu walijoin company, na kwa sababu neno la Mungu nimepewa na haipewi mtu mmoja, wale walikubali kunijoin tukaenda. Ndio nilienda nikaanza kuelewa katika kupangiliwa biashara, mahali nitaanza. Nilianza katika nyumba za chini, ninalenga watu wa chini katika mahali watu wa chini ndio wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuanzisha biashara nilitumia kitu inaitwa kupeana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ile muundo nilitumia. Nikifungua deri, wakati nilipata nyumba ya kwanza, nilianza kutumia kitu ya kupeana. Na hiyo wakati tulikuwa tumefundishwa hapa mara mingi katika mambo, ati hakuna kitu unapewa peke yako. Vitu zote Mungu anapeana ndio Bwana ukawe zinapotumika na watu wengine. Hapo ndio kunakuwa na ongezeko. Unapoweka biashara yako mipaka, ama unaweka tu ati ni yako tu, hiyo biashara itachelewa kugrow, itachelewa kuinuka. But wakati unafanya kitu kizuri ndani ya watu, wakati unapojitoa katika watu, hapo ndio kunakuwa na ongezeko, hapo ndio kunakuwa na kiwango ya neema kuongezeka ndani yangu. Sasa wakati nilienda katika kufungua biashara ya kwanza, ndio wakati tulipeana maziwa. Tulipeana maziwa katika mji wa Nairobi. Siku za kwanza ndio tupata nafasi ya kuzungumza katika hiyo mji, na pia tuweze kukubalika. Wakati tulianza duka ya kwanza, tulianza kupata manyumba ya biashara. Na wale tulikuwa na hao wakachukua ile mtindo wa kupeana maziwa, kutafuta nyumba, na wanatumia ile method. Bwana alinisaidia. Maana ninasema ni Mungu alinisaidia katika wazo ile kufanya biashara.
na ilikuwa kazi rahisi kwa sababu hatukukuwa na challenges. Hakuna kazi tena ilikuja ikaaguka, maana Mungu ako pamoja nasi na anatuelekeza mahali tuelekezwa, na pia watu wengine wakafungua katika chini ya kampuni, wanatumia jina ya kampuni kufungua kazi. Kama saa hii nilikuwa ninahesabu ile duka tuko nazo, tuko na duka 43, lakini zile ziko chini yangu ni 23. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo duka tunafanya kulisha watu maziwa. Sasa hatuibiwi, tunajaribu, inatusaidia kucontrol market, kucontrol maziwa huku, kuinua wakulima pande hii, maana tuko na soko. Na ile soko si ya kubahatisha, tuko na soko zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo hali, unaona katika biashara, kuanguka sio mwisho wa biashara. But unaweza kubali hata kama itajaribiwa katika anguko. But Mungu kuleta wazo. Katika kumtumainia, Bwana anatakupa ile mwelekeo. Sijasumbuka, sijapoteza. Imekuwa rahisi kupata kibali katika ile miji ya Nairobi, na pia kukua rahisi ya kujulikana. Singejulikana. Mpaka watu wanauliza, kwani hii duka za Mustard zinakuja huku na zinauza maziwa, kwani sisi tulikuwa wapi? Na hii kazi tungekuwa na tumekuwa kazi za kufanya, lakini siku ya leo tunaona vile hii kampuni zinaanza kuuza maziwa, na wanauza maziwa mzuri, na pia maziwa tunaona watu hawakukuwa wanakunywa maziwa, wengine hawakukuwa wanakunywa maziwa hii tunauza, walikuwa wanakunywa pakiti, wamehama wanaanza kurudi katika hii maziwa tunauza. Bwana Yesu asifiwe. But katika hiyo safari imekuwa rahisi kwetu katika biashara, pia tukakuja tukapata katika hiyo hali, ndio tulipata na neno la unabii. Bwana wengine wanyu mnakumbuka tukiwa pale Thika, na bishop akakuja akazungumza katika hii biashara, na kasema hii biashara hii si wazo ilitoka kwangu, hii ni wazo lilitoka kwake. Na akasema katika hii kazi katika hii kazi atafanya mimi nikuwe mwekaji, na pia katika hii kazi ni kazi atakuja kuibadilisha, atakuja kulete mpangilio katika hii kazi. Na hivyo Bwana alizungumza, hakika nilikuja nikaona, kwa sababu wakati nilikuwa ninang'ang'ana na katika uzito wa mambo, kukakuwa na urahisi, kwa sababu ya neno inapozungumzwa na watu wa Mungu, na inaleta urahisi hata kupigana, hata kufanya kazi. Sikuja kujua katika hii biashara Bwana ataikuja kuibadilisha ikuwe kampuni. Sikujua hii kazi itakuja kufanya ikuwe factory. Bwana Yesu asifiwe. Baba ya factory imekuja, na hiyo wazo imekuja, watu wamekuja wako na wazo ya kunipatia mashini za kufanya processing ya maziwa. Sina pesa, lakini sina uoga. Walikuja na option 3, akasema either unipe nafasi niweke hii factory ukuwe ukiprocess hii maziwa, either nifanye ni kutafutia banki kusaidia ununue hizi mashini, ama hii kazi tukue partner, tukue tunafanya kazi hii na wewe, maana wewe uko na maziwa na mimi niko na mashini. Ndio nilikuja nikaangalia katika hiyo wazo, nikaona ile wazo mzuri ni kutafuta banki itusaidie kununua hizi vitu, ndio ziweze kuja tuanze nazo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo mpangilio Bwana akatusaidia, tukawa na mabanki 3 niliongea nao, nikaongea na Equity, nikaongea na banki ya Cooperative, na banki nyingine ilikuwa Nairobi inaitwa MDA kitu kama hiyo. Na hao wote walikuwa wamejitoa kwa sababu ya kufinance hizi vitu, tusitoe pande ya yule mtu, zikuja pande yetu, tukue tunalipa loan. Na mimi sikukuwa ninaogopa. Nikikuwa kitu ninasikia Bwana ananihimiza, nilikuwa ninakuja ninaongea na mzazi, nampea ile wazo niko naye, na katika hiyo wazo tunakubaliana. Nataka nisikie kila Bwana anamsaidia kunihusu katika hiyo jambo. Na katika hiyo kitu tukaenda mpaka kuona hiyo zitu mahali zilikuwa,
zilikuwa Nakuru na tukaona ni nzuri, zinaweza kutusaidia. Wakati hiyo nilikuwa ninashamshia maziwa sehemu zingine na ninaangalia vile ninateseka, ile pesa ninatumia ni pesa mingi. Sasa hiyo kitu wakati tulikuja tukahesabu, tukaona hapo kunakuwa na faida, hapo kunakuwa na rahisi wa kazi. Ndio tuliamua tukaanza tukakutana na watu wa banki ya Equity, tukakaa kwa hoteli, mimi na Apostle na pia hao watu wa loan. Sasa tukakaa tukakubaliana, tukazungumza na tukapiga hatua, maana ile mashini zilikuwa ziko zaidi ya 10 million na hatuna pesa, but tunamwamini Mungu katika hii jambo kufanya. Tunamwamini Mungu katika hili jambo tutafaulu. Na hatukuogopa. Tulianza safari tukaongea na huyo jamaa mwenye hiyo mashini, tukamwambia kuja store, akanisema nimtafutie 500,000 deposit ndio afanye kufanya installation. Lakini tumeongea na bank wanasema watasimamia. Akasema vile tumetembea na wewe lazima tusimame na wewe. Na tutalipa huyu mtu, wacha wae mashini kazi yashe. Na wakati walitumia kitu karibu mwezi mmoja kustore hiyo machine, but wakati tulianza kazi ilikuwa rahisi kwetu katika biashara. Pesa tulikuwa tunapoteza zikaanza kurudi kwa factory padi yetu. Na hiyo loan tulikuwa tumepewa miaka 5. Na miaka hiyo 5 tulikuja kuhesabu hiyo loan tulilipa mwaka 1.5. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ikakuwa rahisi. Kazi ilikuwa ya mikono. Kazi ilikuwa imeanza kwa basikeli. Ikaletwa Bwana kazi ilete katika upagilio wa neno lake, katika kukubali. Na nikakuja nikaona kuna changamoto na zile nilikuwa ninapitia hao wengine ndio wanapitia. Na nikakuja nikaelewa katika wale tulikuwa tunatembea katika hiyo safari, mimi nilibaki zaidi ya watu 20. Kwa hivyo si hiyo ni Mungu. Akaenda akinisaidia. Ndio tukakuja tukaleta mpangilio wa kampuni, tukaanza hata wakulima wale walikuwa na uoga na sisi wakaanza kutudhamini. Bwana Yesu asifiwe. Uoga ile walikuwa nao, wanaona sisi ni tulikuwa tunaitagwa brokers, lakini si wa brokers, hiyo sio neno mzuri. Tunakuwa agent ya kusaidia wakulima, si ndio? Kuwakilisha katika soko. Na katika hiyo mpangilio Bwana akazidi kutusaidia. Tukaanza kuajiri watu, tukaanza kwa sababu ya soko Nairobi zinaanza kupanuka, tukaanza kuongeza magari, tukaanza kuongeza madriver, maana katika kazi imeanza kupanuka. Na huku wakulima kwa sababu ya service zetu wanaona vizuri, wanafurahia, wanaona vile tunawahudumia. Hatuwahudumii kama watu wa kawaida. Tunawahudumia kwa heshima, tunasikiza mashida zao, tunawasomeshea watoto. Wengine wako na mashida, katika wakulima wako na mashida aina mingi, lakini tunawasikiza, tunawasupport. Katika hiyo kusupport imekuwa wakati ya kufanya wakulima watu join. Hata kama hatuwezi kuwatafuta, hao watu wanatujoin kwa sababu ya kujua kuna service, wanajua tukiuza maziwa kwetu pesa yao haitapotea. Wengine walinyang'anywa, lakini wanasema tukiuzia yule mzee maziwa haiwezi potea. Lakini ni Mungu tu anahusika katika kuunganisha hizo vitu zote. Tukiangalia saa hii wale wakulima tuko nao, tuko na wakulima zaidi ya 4,500 na hao wote tunawahudumia kila siku. Hata kama kuna wale wanaenda wengine ng'ombe ziko ofu, but tunawahudumia. Wakienda ng'ombe ikienda ofu bado inarudi na wanaendelea kuuza maziwa. Na tunawahudumia, wanasikia wako mahali pazuri. Na Bwana akazidi kupanua kazi hizi katika Nairobi. Tunaangalia ile gari tuko nazo, tuko na gari 9 katika biashara. Na zinatumia kila siku mafuta. Na hiyo mafuta kuna mahali Bwana tunapata kibali, hata kwa petrol station tunakunywaga tunalipa mwisho wa mwezi. Hivyo zote kazi inakuwa rahisi. Vile tulikuwa tunaona kazi haiwezi endelea, lakini Mungu akiingilia jambo, kazi hiyo inafanya. Kazi hiyo, lakini katika sehemu wakati Bwana alinisaidia, nikawa mwekaji wa fedha zake, kitu kilikufa ndani yangu ni tamaa ya pesa. Maana nilijua kile kianguko kubwa sana katika mwanadamu ni pesa. Especially sisi wanaume. Maana mtu anaangushwa na kiburi, anaangushwa tu na roho ya kupenda pesa.
Nilikuwa siku moja akasema, mke wangu alikuwa ananiambia wakati tuliona, alikuwa ananiambia, na pesa ni nzuri lakini ziko na joto, si ndio? Na hiyo joto unajua pesa zikikuingia kwa mfuko, shughuli zinakuwa si ndio? Hata ulikuwa unakula kadhari, pesa zikiingia kwa pesa, sasa shughuli zinaanza kuwa mingi, lakini Bwana akatusaidia kujikontrol na pesa. Ndio pesa isikuje tena, isikuje kuharibu. Tunataka kufanya katika uaminifu na mpangilio wa Mungu katika kufanya. Maana nilikuja nikaelewa hii kazi tu ni kazi, na bati kuna huduma ndani ya hii kazi ya kuhudumia watu. Tunahudumia customer huku wakulima, na tunakuhudumia customer huko wale wako Nairobi. Na zile duka tuko nazo katika Nairobi, tunakuja ndio tushike wafanyi kazi. Hizo duka tu wanauza maziwa, tumewaajiri, na pia tunawapea katika hiyo duka kuweka duka zao ya biashara. Kwa hivyo sasa hatufanyi tu kwa sheria, tunafanya kwa neema kuwasaidia ndio waweze kufanya hiyo biashara ikue afanye kama yake. But sisi tunasimama hapo kwa sababu ya maziwa, tunamlipa, ni sisi ndio tunalipa rent ya nyumba, lakini duka ni yake. Unaona ameweka shukari, unaona ameweka uka, ameweka mikate, hiyo zote hatutamuuliza, lakini kitu ile tunamuuliza kwa sababu ya maziwa, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Lakini sasa pale inakuwa kazi ya kujenga wengine, hatujegi sisi tu peke yetu. Kuna wale wengine wanafaidikia huko. Unakuta wengine wanauza mikate mpaka mikate 200, wanauza mayai kireti 15 per day. Na hatuna shida kwa sababu hii kazi Bwana anatuunganisha ndio tukue baraka kwa wengine. Na katika hiyo kujitoa kwa wengine, kupeana maziwa kwa watu Nairobi, inafanya sisi hiyo neema inaongezeka ndani yetu, kwa sababu Mungu ako na mpango mzuri wa kila mmoja. Hata wale tumewaajiri. Sasa hapa bahari tuko na wafanyikazi. Sasa hii tulikuwa tunawahesabu wako 80. Na hao wote wameajiriwa katika chini ya kampuni, na tunawashughulikia, tunawalipa. Na tunasaidiana tu katika kazi. Na katika hiyo kazi imekuwa rahisi kwetu, na pia tukiwaongoza katika hiyo njia. Na pia ninashukuru sana kwa sababu hiyo kazi sijakuwa nikiipangilia peke yangu. Kuna dada yetu anaitwa Mary yako pale, ni sister yangu, na katikati yangu na yeye kuna watu wawili. I think mnamjua, ni tunafanya kazi na yeye Asha. Na amenisaidia, alikuwa pale akifanya kazi kwa pande ya ofisi, na mimi ninafanya kazi ya field. Na tumetembea katika na yeye, katika ripoti zote ninatuma kwa ofisi. Ukienda customer anakuta dada Mary kwa ofisi, na anawahudumia na njia mzuri, na tunaheshimiana. Hahesabu kama mimi niko na miaka mingi kumuliko. Si kawaida ufanye wakazi na watu wenyu, lakini pia sisi tunafanya na hao. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaheshimiana, na katika hiyo heshimiana tunazidi kusoga, tunainukia hapo, tunajengana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio tumetembea katika kazi, na kazi ya hiyo ikakuwa rahisi, na kazi ikazidi kukua ikisoga katika biashara, na tunazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na kujenga na hiyo ushuhuda. Imekuwa safari, kwa sababu hata saa hii tunazidi. Niliona watu wengine katika kanisa lingine pale ACK, hawa watu walikuja nyumbani, wanakuja kuomba mawaidha, wanakuja kuomba kazi, lakini sasa siku kuwa na kazi, lakini wakanieleza ni kazi gani, jambo gani tunaweza fanya, ni wazo gani tunaweza fanya, hata sisi tusikie tuko mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia saa hii sina, lakini wakaniuliza tukienda Nairobi tutafuta mahali, unaweza kukua unatuletea maziwa? Mimi nikamwambia hatuna shida, tutawasapoti, kama ni mawaidha tutawasapoti. Na ndio nilikuja, hao walienda pande ya Githurai, waliweza tu wakaenda wakasuguka, wakapata nyumba, wakafungua. Saa hii ninaona wako na duka 4. Na bado ukiangalia watu wale wanaenda huko, ni watu pia wako na uwezo ukiwaangalia, kwa sababu mmoja hapa ni wako hapa engineer, ni watu wako na uwezo, lakini bado wanatamani kufanya kazi, wanatamani kufanya, hawatosheleki katika ile wako nazo, wanataka kupanuka. But wanakuja tu katika hiyo level kutembea katika kutujoin katika biashara, na tunazidi kusoga, na hao pia wanapata faida katika hiyo kazi, kwa sababu kuna vile tunahudumiana. Bwana Yesu asifiwe. Situfikisha hapo. Bwana Yesu awabariki. Nataka kualika ndugu yetu aweze kutuelekeza.